mzee wetu wa kanisa na wa kitamaduni, ambaye ni mmoja wa wale sita ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi wetu wa kitamaduni. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya hii ibada. Tuko na mambo ya kanisa kama Wakristo na mambo ya utamaduni wetu. The convergence between our Christianity and our culture. This is the best function that has brought convergence between our Christianity and our culture I have attended for a long time. Na nimeshukuru sana. The way the governor has said, we have a tradition, we have a culture, but we are Christians. So we will try to balance between the two where there is no conflict, so that we embrace our culture and we be practicing Christians all the time. Huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii, wakiwa na wale wengine, na tunashukuru sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka amempea, kwa kazi nzuri alifanya kwa serikali, kwa kazi nzuri amefanya hapa Morogoro na hapa Nyeri, na ile uongozi thabiti ametoa katika kiama kiama. Niturate ila mudhulio muno mudhama kivitu. Niwira muna niarutete wa gututara na guturuga na gutuonia jira ili ajega na mitugo yitu na uduire witu tagi kuyo. Niturake nila maisha make ni wira arutire ofisa munene wa thirikari. Na muno nituwakena ni kuona famili yake jega na anene. Niturashokia gago. Na siana siya mudhuri uyu uwo gavana uga muikare hakuhe na maito wanyu. Mukamu sheragira kaige takaya. Tago muno ni ihoru. Todu mwendo wake ni yadhi muikara mukimusheragira, mukimugetagia, mukimuhuragira thimu, mukimurihagira murengiti, mukimurihagira gacukari. Ona guka gutereta nake na kumuikaria. Todu gu nuguo twikaga. Na nijui ndona mwifambi ni nene njega nginya tucucu na tucukuru mugoka kumucerera mukamuikaria na akahota guikara na njira iria njega. Ii athuri aitu a kiama kiama ndimucokeria ngatho. Muthiĩ na mbere na kũnyitithania nyũmba ĩno itu twaragie kĩmwe. Muthiĩ na mbere na gũtũtara na gũtũrũnga. Tondũ ndona aheshimiwa haha mahiũkĩrwo. Mheshimiwa wa Nyeri taũni ahiũkĩrwo. Mheshimiwa wa Kenya ahiũkĩrwo. Mũkahorera. Niĩ nĩ monaga nĩ ndahoreire. Mũtionaga ndahoreire. Nĩ gũtarwo nĩ athuri arĩkũ? Aya. Atĩ hĩndĩ ciothe ona tũbundithĩtio nĩ athuri aya ona gwaku mũciĩ. Mũtumia athiĩ igũrũ, we ũgaikũrũka kĩ? Agũikũrũka atĩa gũkorwo harĩa ũrĩ? Ũguo rĩ, atongoria, kei tũhorere. Maũndũ maya mũtikamakue na ũritũ mũno. Athuri aya nĩ mandaraga, kanjera tũthiĩ o kahora, tũtikagũthũke, tũtikarumane, tũtigacinũre mũndũ. Aiwa mũndũ akiugore otakwenda horera ukoni ukumucokeria mucokerie kahora mutikahiũkĩrwo mbere ya andũ arĩa mũtongoragia tondũ mwahiũkĩrwo mbere ya andũ arĩa mũtongoragia nĩ magũtukanĩrwo kei tũtuĩke andũ a kũhorera na mĩario kahore horerete ũguo maitũ wa kaũntĩ aria kahora horerete gavana kahora seneta kahora tũhorere tũtirĩ mbara ĩkuo maũndũ ma bũrũri marĩikaragwo ũguo andũ magĩthogothanaga kĩndogo tondu mathanwa marege kavuke mwithe ndoginya mari kugonagia no reke ituhorere juge giri kia todi kwenda kwaria muno kuna mambo tatu peke yake nataka nionge mambo ya pombe haramu katika county hii katika region hii katika Kenya hiyo vita mimi ndio naongoza na tumengangana na mnajua na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe. Tuguthiĩ na mbere na kuhurana na njohi njũragani. Na wee MCA witũ Zipora wa Gachagua wa gũcokeria ngatho. Wee njamba njega. Nĩ ũgeretie mũno. Harĩ andũ arĩa njiguĩte piũ piũ matũteithĩtie nĩ ũgeretie mũno.
Chohiyo yodera da akuni na chiana shito. Na lera da kushoka dira ugafana. Na president yara ugafana. Kaito di na bere na kuhurana na johi juragani. Todo neto kuenda kukitira nyo. Baino ito na rurede luito utikahuke. Todo tugetiti ya johi yore da yogo huko. Miakai komikuma na giana lewu. Tutika korona shiana. Na wiroshi nitu kudina bere na kuruta. Mambo ya kahawa, mnajua, tumeendelea vizuri. Na mimi na shukuru, factories hapa, Nyeri Town na Teto. Tumepata bei nzuri. Na tutaendelea. Na tunapambana kwa mambo ya ile madeni. Iko pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni. Na tunataka wale cooperative officials. Tukiodoa hii madeni muzichukue zingine. Na kama mutachukua mkuwe na AGM, muhusishe wakulima. Musiende tu muketi town, mchukue madeni, alafu wakulima wanalipa. Ingine, mambo ya chai, uchaguzi wa KTDA umeisha, sasa tutegeneze board, tupange kilimo chetu. Again, mambo ya majani chai, tumefanya kazi, mapato imeongezeka, na tutaendelea tukiendelea mbele. Kwa mambo ya usalama, tunaendelea vizuri katika Kenya, katika eneo hili. But county commissioner, I have a concern. The people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Atuwezi kubali. Every week, iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, munawafukuza, munaishia hapo, munarudi next week, munafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatu wapelekwa kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina. And the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So, Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, Evangelist amesema, hii shule yetu ya primary, munataka computer labs, ndio? So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab. Ndio tuone vile tutafanya. Mruguru PCA sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Madenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani, utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function. We were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni muti ya county. Lakini wewe lazima ukae nyumbani ujunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where two or three are gathered, si hapo ndio Mungu wako. So there is no issue, no leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed. Na sisi tuendelee, kila mtu afanye. And we don't have to be together, all of us, at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo. Nitatuma wangeshi, wangeshi with my something. Tukuja tushikilie hiyo umesema mnakaa kwa hema. Si ndio hiyo nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa ugato na wewe mruto kule university. Utogothomithia twana twandi kwa kato gothomithia muhujia. Otono wake ari ari. Mundu wa Ngai ni tiko ari. Nego foundation yako athomithia na ciandi. Wanona eto ndu ndurakiruta wira mwega wa tungatari. Na noroka kuturora kututhondeka utunyitia breki cia gorori ni gukurania na andu akoru nigetha ngikurihire ukirikie ukio tungate andu.
no ake aria na wega kwiaria kana gathirio ikine kihitukaga ke akwaria akianjia kurira ya hituka kwoguo ni tukuruta wira ucio kwoguo mimi family ya mama ni poleni sana. This great old man here amelala hapa, mimi mwenyewe I'm a beneficiary of his wisdom. I have benefited from his wise counsel. We've lost our great leader, and we shall really miss him in our leadership ya kiyama kiyama. Na inyue ya dhamaki ya re mwagetigwa muki nyitirile kiyama. Mnyitirile kiyama gitu, na mutigatu tiganilie. Mwona tuki uralaini, mwagatuita, mwagatualiria. Faika ikarameli tanda tu, mwagajeta, mwagahekirira. Nigela hote kulitorele ya mwohete. Na dike kora adhuri ya dhamaki, ninyo mkorio. Mukajitaga kaige kaige mukajiga laini. No uo kime mia gavana uganema. Ma hudu mare mefata mako hurana na mwone ukea. Na madhina mare mefururi yoyo. Ushio nubu yoro ya wama. Madhina mare mekuo. Dhina ukea. Challenge sidi ya shie kuo. Ishio nisho shia kuhurana shio. Ma hudu maya mage mwode matri na fata. Kaunti ndo yanye di please. Teka itu hore liyo tetiwe kurukethi. There's no crisis in this county. County no ne radio wega. And MCS, I want to thank you for supporting your governor. Kwe hili tuwale inegene li igimuno county no. Kutiri inegene. If we just solve that little problem in Karatina, this county is good. Hiyo shida Karatina peke yake mwana county commissioner. Please deal with it. Hatutaki hiyo maneno ya fujo na furugu katika hii county. Otherwise, everybody here is peaceful. People are happy. People are busy. Na kila mtu anafanya kazi yake na tuendelee kufanya kila mtu kazi yake. Nidi kwenda kukiria hukwenda kuga. Legio muno wadwaitu, aduwa mushi. Netukena kane inyue na tuka mweda muno. Na noto kuthi nabere na kumweda. Na tukana nabere na kushera. Ya tuwa nakamweke tuko waka mushi. Tuduge mishi mwaka na mushi. Ningio na tuwa kiluta wera. Ide mwono toki jareke inoka. Wado makiugati njoka ganyere muno ikakirigure uri dake butawira na yirofiri dake nyakoinoka ngo inoka ko eh le uro kirwo ne roake inoka ukinoka ugethie kuna ni bwo waku ni kuwo giciarirwo ni kuwo mugunda ni kuwo maito gwathiketwo ni kuwo gwathiketwo le uke yaku inoka ugethie nako na ndukire muhoni wa tauni eh muhoni wa tauni ni bwo gikara tauni na mudu uri kwao mudu akinuka kwao agagicera kwao agakinuka kwao to niguo kwagereere kwa gware othe mugukite ni undu wa kumagaria muthuri uyu ni twachokia gatho athuri atoke makema toke na gane nywe na mutu nyiterere mutu hoere na mutu tarage mugatwitaga kaingi mugatuhekerera tondu inywe ni inywe mwina uge uria tungihota kuikara na njira njega. Na nyumba hii tutuikare tuedanete, tuikare tutakuga nililia. Enda muru wanyukua, enda mwale wanyukua, enda nai, iguwa nilaitha, tuwarana gai, aranilia iwega. Nekiotu wako omuthe kugiria familia no maidoli todu niguo kwa gireire.